mlango wa mbele katika klabu ya Gor Mahia, Medi Kagere ndiye mchezaji bora wa mwezi wa Septemba. Kagere alituzwa taji lake siku ya Jumanne katika uga wa Camp Toyoyo eneo la Jericho. Kagere ni mchezaji wa tatu katika klabu ya Gor Mahia kutoa taji hili baada ya wenzake Ali Abondo pamoja na Karim Nzigiamana ambao walitoa taji hili mwezi Machi na Juni mtawalia. Amefunga mabao 13 hadi sasa katika michuano ya klabu ya Gor Mahia ambao waliohifadhi taji la ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo. Kutokana na kutuzwa huko, alitia kibindoni shilingi 1050, kikombe chake pamoja na televisheni ya nchi ama nchi 43. Hii ndio kauli yake baada ya kutoa ushindi huu. And the journalists at Raju try to see the good in me. And I would like to thank my fellow players because I didn't do this alone. It was the help of them to get to this point. And I congratulate my team as Gor Mahia.